Nasema aje Sasha? Nakwambia. Ski, Lord Family wamehit 50k. 50k. Nakwambia hiyo next time itakuwa sasa tulia. Kuna kori anataka tufanye na wao. Na wao. Kuna ngoma hapa imenibamba. Ngoma gani hiyo? Nyimbo aje. Acha shida hapo na sauti. Tungoje ndio ile. Sawa ndio hiyo. Unyunyuze maji. Unajua hiyo ngoma. Nakwambia sisi tukifanya hiyo itahit. Nakwambia. Kuna steps zile. Ebu kwa zati ukona radio uweke ngoba tuisike. Tugoje basi ndo nataka kuweka. Nesikia. Tugoje. Nesikia tu. Hapa tukua. Hapa tu. Sasa sijui tumuende. Tuende sasa. Tuwape kodi. Hata tupe kodi. Tumuone hiyo kodi tukifanya nao. Na by the way niko na idea. Unajua hivyo? Pale patia ni wewe mweu. Tuko na keupe bana. Mbona unasahau hiyo? Tukwenda tukaende. Kama na hiyo kodi umeona venye ni kali. Sasa kuna keupe. Ninakwambia. Sisi kwa ni wewe mweu. Ah, sasa tuna point. After we take coffee. Sasa tuende tukakachukue. Tuende. Ah, Blood Family! Blood Family! Blood Family! Tumefisha how many followers? 50k! Nakwambia hiyo mchezo! Weka ngumi mbwete! Nini shibagi TikTok? Mwako wapi? Hapo! Oza! Nika endo chatufuja! Sasa kuna kakorio, tunataka kuwapea. Najua itawafikisha hadi 60, mnajua hivyo. Nasi fike pale. Asi utambeni kwa magari. Tuwa hivyo. Sasa hiyo ngoma inaimbwa aje. Unataka kusikia? Fanya hivi. Alafu sasa unajishika marega unachukua. Unashika, unagonga, unashika. So times 2. Naelewa? Twende tule. Sasa ngoja ya times 2. Mtoto nitakuwa ngatunza mathematics. Sasa ni mara 4 basi. Naifanya wapi? Mara 4. Twende 5 6 7 8. Sasa kuna unioshoni. Sasa hiyo part is big as smart. So step 1 right, left, one. Shot of the year. Unajua Mungu kweli. Kweli. Bas. Alafu kuna point keupe. Keupe. Sasa kasi nitakwenda hivi. Wewe hufika bi. Sasa keupe uko zileza. Bas. Thank you.
Thank you.